Hivi jirani nimemkuta nini? Maana toka jana nasikia nyimbo za wokovu tu. Nyimbo za gospel tu. Tujamzoea hivi lakini. Chazoea nyimbo zake ni zile za nani singeri hizi. Mara porini, porini, sijui mnyama, mnyama sasa. Toka jana nasikia ni nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Hawa wameokoka nini? Eh. Eh.